Naam, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji, ni kukaribishe tena kwenye kipindi hiki, kipindi cha afya, kipindi ambacho kinakufundisha mambo ya msingi, kipindi ambacho kinakupa elimu, kipindi ambacho nina imani ya kwamba utakaponisikiliza vizuri, basi utapata maarifa ambayo yatakusaidia kulingana na uhitaji wako. Ni kuombe tu kwamba ufanye jambo la ungwana kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii ya famasi yetu, basi uweze kufanya jambo la maana sana, jambo la ungwana, uweze kusubscribe kwenye channel hii, lakini pia usisahau kuweka maoni yako, usisahau kushare pamoja na marafiki zako wengine, ili kwa maana wao pia waweze kunufaika na kufaidika kwa ujumla na elimu tunaitoa kupitia channel hii ya famasi yetu. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Endelea kunisikiliza ili kwamba uweze kufanikiwa kila ambacho unachokihitaji. Basi mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, bila kupoteza muda, naomba sasa niende kwenye mada yetu ya leo. Hii mada ya leo naweza nikasema kwamba imekuwa ni ngumu sana hasa kupata kichwa cha habari, lakini makusudi ya somo hili, nataka, wengi wamekuwa wakiniuliza ni namna gani au ni jinsi gani ambavyo wanavyoweza kutumia miso hasa kwenye kutoa mimba. Ikumbuke tu kwamba kutoa mimba, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, utoaji wa mimba ni kosa la jinai, ni kosa kisheria, isipokuwa tu pale ambapo daktari anakuwa amethibitisha kwamba kwa hakika unahitaji kufanya namna hiyo. Lakini nikasema kwamba kulingana maombi ya watu wengi ambao wametamani, basi niweze kufundisha juu ya tembe ambazo zinaweza kuwasaidia endapo basi hawana pesa ya kuweza kuonana na daktari, wakaniomba sasa niweze kufundisha kitu hiki. Sasa somo hili lisichukuliwe kama sehemu ya utoaji mimba kiholela, isipokuwa tu somo hili lichukuliwe kama elimu nyingine ambayo inaweza kusaidia hasa pale wakati wa uhitaji. Endelea kusubscribe wakati ambapo napokupa sasa elimu hii. Basi bila kupoteza muda, naomba sasa ningie kwenye somo letu leo. Mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye unanitazama kupitia channel hii ya famasi yetu, niseme tu kwamba kuna aina mbili za dawa ambazo ni hatari sana, ambazo ukizitumia ndani ya muda mfupi, basi ujauzito unaweza ukatoka kwa haraka sana. Sasa nataka nikupe njia mbili hizi au dawa hizi mbili ili kwamba ziweze kukusaidia. Kwa kutoa mimba ukitumia, nimesema kwamba kuna aina mbili za dawa. Sasa nitaanza na dawa inaitwa mife. Mife ni kifupi cha dawa ambayo inaitwa mifepristone. Na kuna nyingine ambayo inaitwa misoprostol. Sasa kwa kifupi nitakuwa nazitaja tu kwamba ni mife na miso. Sasa hizi ni aina mbili ya dawa ambazo zinaweza kutoa ujauzito ndani ya muda mfupi sana, na utahitaji kuchukua tu vidonge au kidonge cha miligram 200 vya mife na vidonge 4 hadi 8 vya miligram 200 vya miso. Nitakwenda polepole sana mpenzi msikilizaji wangu ili kwamba usiweze kuchanganyikiwa. Sasa utahitaji kuwa na dawa ya kupunguza maumivu mkononi mwako. Ni vizuri ukawa na dawa ambazo zitakusaidia kupunguza maumivu. Kama vile dawa moja wapo ambayo ni nzuri kwa kupunguza maumivu inaitwa ibuprofen. Ibuprofen ili kukusaidia kudhibiti maumivu. Dawa nyingine za maumivu ambazo ni kama mfumo wa paracetam, hizi hazifanyi kazi, kwa hiyo maumivu wakati wa kutoa mimba yanaweza akawa ni makali sana endapo utakuwa hauna dawa za kupunguza maumivu kama ambavyo nimekutajia,
ya kwamba hizo miso na mife zinaendana dawa ambayo inaitwa inaitwa ibuprofen. Hivi ndivyo mife na miso hutumiwa pamoja ili kumaliza ujauzito. Sasa naomba nikueleze au nikuelekeze namna ambavyo unavyoweza kutumia dozi hizi mbili ili kwamba iweze kutoka kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kuombe sasa unisikilize kwa makini kabisa, na mahali pale ambapo utakuwa haujaelewa ni vizuri sasa ukaweka maoni yako ili kwamba niweze kukujibu na kukuelekeza zaidi. Sasa hatua ya kwanza, unameza kidonge nimesema chenye miligramu 200 cha mife ukitumia maji. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini pia hatua ya pili, inatakiwa usubirie ndani ya masaa 24 hadi masaa 48. Hiyo ni hatua ya pili ya kusubiria masaa 24 hadi masaa 48. Lakini pia sasa hatua ya tatu ambayo utakotakiwa kufanya, unaweka vidonge vinne vya miso ambavyo kila kimoja kinakuwa na miligramu 200. Vidonge hivi unaviweka chini ya ulimi wako na unahakikisha vinakaa hapo kwa dakika 30 hadi vyeyuke. Kwa maana kwamba vidonge vya miso ndivyo ambavyo unachukua vidonge vinne unaviweka chini ya ulimi wako ndani ya muda wa dakika 30, na baada ya hapo sasa vitayeyuka. Sasa ndani ya dakika 30 hizi haupaswi kuongea au kula kwa dakika hizi 30. Kwa hiyo ni vizuri kukaa kimya mara ambapo hautasumbuliwa baada ya dakika 30. Na kunywa maji na kumeza kila kitu chochote ambacho utakachukua kiko ndani ya kinywa chako. Kwa maana kwamba baada ya dakika 30 hizi itatakiwa usiongee wala usile chochote ili kwamba ukae mahala ambapo pametulia. Baada ya hapo sasa unaweza ukaruhusiwa kunywa maji na kumeza kila kitu ambacho kilichobaki ndani ya kinywa chako. Sasa huu pia ni wakati mzuri wa kutumia dawa ya kupunguza maumivu kama ibuprofen, kwa sababu maumivu ya ghafla lazima yataanza. Sasa hapa utaanza kutokwa na damu na maumivu ya ghafla katika masaa matatu baada ya kutumia vidonge vinne vya miso. Mpenzi msikilizaji wangu, nimesema kwamba leo nitazungumza polepole kabisa ili kwamba uweze kunielewa vizuri. Nimesema kwamba baada ya kumemeza maji yako na kila kitu ambacho kilikuwa ndani ya kinywa chako, ndani ya muda mfupi utaanza kutokwa na damu na maumivu ya ghafla katika masaa matatu baada ya kutumia vidonge vinne vya miso. Sasa hatua ya nne, masaa 24 baada ya kutumia vidonge vinne vya miso, kama haukuanza kutokwa na damu au hauna hakika kuwa utoaji mimba haukufaulu, unaweza ukaweka vidonge vinne zaidi vya miso chini ya ulimi wako. Hii sasa ni awamu ya pili pia. Unachukua tena vidonge vinne tena, unaweka chini ya ulimi wako na unaacha tena zikae hapo kwa dakika 30 ili ziyeyuke. Chini ya ulimi, sio juu ya ulimi, chini ya ulimi. Baada ya dakika 30 unaweza au unaruhusiwa kunywa maji na kumeza kila kitu ambacho kiko ndani ya kinywa chako. Sasa ikiwa utahisi maumivu ya ghafla, dawa maumivu itakuwa ni nzuri ya kukabiliana maumivu hayo. Unaweza kununua ibu ya miligramu 200 zinazouzwa madukani. Ingawa dawa hizi za ibuprofen haziruhusiwi kuuzwa wala haziwezi kuwa kwa wingi au kuwepo kwa wingi ndani ya maduka ya pharmacy, isipokuwa wanakuwa nazo tu kinyemera. Sasa katika hali hii itatakiwa uchukue vidonge vitatu hadi vinne kila kimoja
kila masaa 6 hadi 8 ikiwa unahitaji kitu cha ziada kwa kupunguza maumivu. Lakini pia unaweza kutumia vidonge viwili vya aina inayoitwa Tyreno. Unaandika Tyreno, andika Tyreno kila baada ya masaa 6 hadi 8. Na kama una wasiwasi juu ya mchakato wa utoaji wa mimba na ungependa msaada zaidi, unaweza pia kuwasiliana na sisi. Na kama ulitumia dawa za mife na miso ili utoe mimba, labda uhitaji kutembelea mtoa huduma ya afya kwa ziara ya kufuatilia unavyoendelea. Dawa hizi tu niseme kwamba ni nzuri sana na zimethibitishwa pia kwa shirika la afya ulimwenguni, lakini pia pendekeza kuwa unahitaji kufuatiliwa unavyoendelea ikiwa tu unajisikia mgonjwa au maumivu yako hayaishi baada ya siku 2 au 3. Sasa ikiwa hii itatokea, ni vizuri ukaenda kumuona daktari kwa haraka sana. Na ikiwa mife haipatikani katika mahala unapoishi, unaweza kutumia miso peke yake kwa kumaliza ujauzito. Na kwa kutoa mimba ukitumia miso pekee, utahitaji kutumia vidonge 12 vya miso. Utahitaji kutumia vidonge 12 vya miso, lakini pia utahitaji kuwa na ile dawa ya maumivu ambayo tumesema inaitwa ibu, ambayo ni dawa ya kudhibiti maumivu. Sasa presenta wakati mwingine haziwezi kufanya kazi ya kudhibiti maumivu haya wakati wa utoaji mimba, kwa sababu inakuwa ni maumivu makali sana. Mpenzi msikilizaji wangu, ni kuombe tuendelee pamoja. Endelea kufuatilia kipindi hiki, weka maoni yako, lakini pia unaweza ukashare pamoja na ndugu na jamaa na marafiki mahali popote pale walipo, ili kwa maana wao pia waweze kunufaika na elimu hii ya afya inayotolewa kupitia channel hii ya Famasi yetu. Sasa hivi ndivyo ambavyo miso peke yake hutumiwa kumaliza ujauzito. Sasa kwa upande wa miso, hatua ya kwanza, unaweka vidonge 4 vya miso, na kila kimoja unaweka chini ya ulimi wako kwa muda wa dakika 30. Nimesema kwamba ndani ya muda huu itatakiwa usiongee wala usile chochote ndani ya dakika 30, lakini baada ya hapo pia unaweza ukanywa maji, hatimaye kile vyote ambavyo vilikuwa ndani ya kinywa chako uweze kumeza. Na kitu kingine pia, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni kwamba ni vizuri pia usisahau kupata dawa ya kupunguza maumivu. Na imani ya kwamba kwa somo hili, mpenzi msikilizaji wangu, utakuwa umenielewa sawa sawa. Na kama basi utakuwa haujaelewa, ni vizuri ukaweka maoni yako, lakini pia unaweza ukasubscribe, unaweza pia ukashare pamoja na wengine. Jina langu naitwa Dr. Tobias kupitia channel hii ya Famasi yetu. Tuonane wakati mwingine na majira kama haya. Nikushukuru kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa kufuatilia vipindi vyetu vya hapa na pale. Uwe na wakati mwema, uwe na siku njema. Asante. Naam.